Bwana Yesu asifiwe mpenzi msikilizaji wa 98.5. Siku ya leo ni furaha iliyoje tena kukutana katika kipindi ukipendacho cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Napenda nikukaribishe, tutakuwa pamoja tunapoenda sambamba kuyasikiliza maneno ya Mungu, maneno yatakayo kujenga, maneno yatakayo kuimarisha, maneno yatakayo kutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine katika Mungu. Basi siku ya leo uko pamoja nami Pastor Joseph Mtasa kutoka Rema Outreach Ministries. Na Mungu wangu akubariki sana, karibu. Mpenzi msikilizaji wa 98.5, tunapoendelea na kipindi chetu cha uchambuzi wa kitabu cha Biblia. Kwa siku ya leo tena uko pamoja nami Pastor Joseph Mtasa naye kuletea kipindi hiki, na tutaenda moja kwa moja katika kitabu chetu tulichonacho siku ya leo. Tunakwenda kuangalia kitabu cha waraka wa Yuda ambacho tulikuwa tumeshakianza, tunamalizia. Na tuliona kwamba kitabu cha Yuda kipo tu kabla ya kitabu cha Ufunuo. Manake hata kuna baadhi ya mambo kwenye kitabu cha Yuda yanajirudia, yatajirudia, yani yalikuwepo zamani kwenye Agano la Kale. Na tuliangalia Yuda yeye asasa anaongelea watu wa Agano la Kale walifanya nini na mambo hayo yanaashiria nini kwenye kizazi cha sasa hivi. Hayo mambo yanatokeaje? Kwa hiyo akatoa mifano ya wale waliopingana na watumishi wa Mungu, akatoa habari za kina Kaini, akatoa habari za kina Balaam, akatoa habari za kina Kora, kwamba hayo mambo yatajitokeza tena kwa mara nyingine katika nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo na tukao tumemalizia pale na Enoko. Kwa hiyo nitaanzia hapo kwa Enoko na kusonga mbele kidogo, kwa sababu mambo ya Enoko ukiyasoma mambo yenyewe kwenye Agano la Kale yanaonekana habari za Enoko zimeandikwa kwa ufupi na kwa uchache, lakini Yuda amezifafanua, amejaribu kuandika yale mambo ambayo hayakuandikwa kwenye Agano la Kale. Vile vile hata nyaraka za Paulo ukizisoma hivyo hivyo inaonekana kuna baadhi ya vitu alivisema Paulo kwamba vilitokea kwenye Agano la Kale, lakini hivyo vitu actually havikuandikwa. Sasa kwa nini hawa watu waliongea vitu ambavyo havikuandikwa kwenye Agano la Kale? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu aliwafunulia, lakini onyo ni kama ifuatavyo: kwa wakati huu hairuhusiwi mtu yoyote kuja na ufunuo ambao ni kinyume na neno la Mungu, kusema mambo ambayo hayakuandikwa kwenye neno la Mungu akajenga msingi wake hapo. Hapana, hiyo hairuhusiwi. Hiyo kwa lugha za kitheolojia kidogo wanaita arguing from silence, yani unajenga hoja yako kutoka kwenye ukimya, yani kwenye habari ambayo haikuzungumziwa, alafu wewe ndio unajenga hoja yako. Kwa sasa hivi kila ufunuo tayari umeshakamilika. Ndio maana hata maneno yenyewe ukiyachunguza sasa hivi tunavyosoma Biblia, sio kwamba tunapata revelation au ufunuo, tayari umeshaandikwa ufunuo wote kwenye Biblia. Sasa hivi tunapata mwangaza, tunapata illumination kutoka kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu Roho Mtakatifu anapolipulizia pumzi yake kwa wakati huo, linapokuwa neno la wakati, neno la rema kwa muda huo, linafunuliwa kwako. Kwa hiyo usifikiri kwamba wewe umepata kitu kipya sana. No, ni kwamba kilikuwepo tangu mwanzo, lakini Roho Mtakatifu amekufunulia wewe kwa sasa. Umepata mwanga, umeona mwanga kwenye kile kitu ambacho kulikuwa na giza kabla. Kwa hiyo hauruhusiwi sasa hivi kuja ukasema kwamba Mungu alimwambia Adam 1, 2, 3, kitu ambacho hakikuandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo lazima uwe makini sasa hivi tunavyohubiri neno, vyote tunavyovihubiri
msingi wake, foundation yake, tunaitoa kwenye neno la Mungu. Haturuhusiwi kutoa nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo unavyomuona Yuda kwenye kitabu chake cha Yuda, kina sura moja, kwenye huu mstari wa 14, anapoongelea habari za Enoko, anataja mambo ambayo kwenye agano la kale hayakuandikwa, Roho Mtakatifu alimfunulia. Ni sawasawa hata Musa wakati anaandika kwamba siku ya kwanza Mungu alifanya hivi. Musa kuwepo hiyo siku ya kwanza wakati Mungu anaumba, siku ya pili Musa kuwepo. Sio Musa tu kwamba akuwepo, hakuna mwanadamu yoyote aliyekuwepo duniani hadi siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Siku ya sita sasa ndio Biblia inatuambia Mungu akamfanya mwanamke na mwanaume kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba. Kwa hiyo watu waliumbwa, lakini siku ya kwanza walijuaje kwamba siku ya kwanza Mungu alifanya hivi? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema Biblia iliandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliwafunulia. Kwa hiyo vile vile hata Yuda naye alifunuliwa na Roho Mtakatifu kuandika mambo ambayo kwenye agano la kale hayakuandikwa, lakini Roho Mtakatifu alikuwepo. Biblia inatuambia kabisa tangu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili kwamba Roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo tangu mwanzo, hata kabla ya mwanzo yenyewe kuwepo, mwanzo wa kuanza vitu, Roho Mtakatifu alikuwepo. Yesu Kristo alikuwepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyemfunulia Yuda. Kwa hiyo ndio kwa mantiki hiyo, kuna wale waliokuwa wanadai kwamba maneno haya Yuda aliyatoa kwenye vile vitabu vingine ambavyo actually hatuviamini kama ni vitabu ambavyo ni maandiko matakatifu yenye pumzi ya Mungu, lakini kuna watu tu wanashika hayo maneno wanajaribu kusema kwamba na yenyewe Mungu kwamba ameyakusudia yawepo kwenye Biblia. Hapana, hapana. Watu wanadai kwamba huyu Yuda alitoa maneno haya ya Enoko kutoka kwenye kitabu cha Enoko, kama kipindi kilichopita nilivyoelezea kwamba hapana, Yuda yeye aliyatoa ya maneno kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Ila wale waliokuja kuandika kitabu hiki cha Enoko baadaye wakachukua baadhi ya mambo kutoka kwenye kitabu cha Yuda, kwa sababu Yuda ameyazungumzia, wakayaongeza kwenye kitabu chao ili ionekane kwamba na hicho kitabu wakipe nguvu, tena wakakipa jina la mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mkamilifu, ambaye alikuwa mtakatifu, alikuwa ni rafiki wa Mungu, anatembea na Mungu kwa ukaribu hadi Mungu akafika hatua ya kumchukua kabisa. Kwa hiyo vitabu hivyo havikubaliki katika mwili wa Kristo kwa sehemu kubwa, na vitabu hivyo vinajulikana kama Deuterocanonical Books. Tunaposema Deuterocanonical Books manake ni vitabu, yani kama toleo la pili, vitabu kwa mara ya pili. Deuterocanonical yani manake ni vitabu toleo la pili, aina ya pili. Deutero manake ni ya pili, canonical ni zile standard, ni vile vitabu. Biblia hii tulionayo ambayo ina vitabu 66, hiyo tunaita ni canonical book. Ni Biblia ambayo ipo kwenye kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo canonical book ndo hii Biblia tulionayo. Sasa vile vingine vikiwemo vya Enoki, vikiwemo vya kina Hekima ya Suleiman, vya kina Judith, vya kina Makabayo, hivyo vitabu hivyo ni deuterocanonical, au kwa jina jingine rahisi zaidi wanaita apocrypha, vitabu vya apocrypha. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo viliandikwa na watu walioishi katikati ya agano jipya na agano la kale, miaka ya hapo katikati ndipo hivi vitabu vilipoandikwa. Na watu hawa waliviandika, walikuwa na nia nzuri kabisa, lakini sio sababu ya kuweka hivyo vitabu kwenye Biblia. Hata mimi ninaweza nikaamua nikaandika kitabu changu kizuri, lakini siwezi nikalazimisha kwamba kiongezewe kwenye idadi ya vitabu vya Biblia. Tunajua hicho ni kitabu cha pembeni, na vitabu viko vingi tu. Watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta wanaandika vitabu vingi vizuri vinavyowasaidia watu kukuza imani zao, kumjua Mungu zaidi, kuongeza uhusiano na Mungu, namna ya kuomba, namna ya kusoma neno la Mungu. Vitabu vingi vinaandikwa. Sasa tatizo linakuja, mtu kitabu chake alichokiandika anataka kiingie kwenye Biblia. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo ni kwamba hivyo vitabu hivyo sio. Na hata wale waandishi ambao walisema waliandika hivyo vitabu, sio kweli kwamba wao ndio walioandika.
Enoch au Henoko akuandika kitabu. Na hata hivi vitabu jina jingine vinaitwa pseudepigrapha. Tunaposema pseudepigrapha ni vitabu ambavyo viliandikwa na watu wengine, wakavipa majina ya watu wengine ili viweze kupata uzito. Kitabu hicho cha Enoko anachokisema hakikuandikwa na Enoko mwenyewe, waliviandika hivyo vitabu watu wengine, lakini akaona ili kitabu hiki kikubalike nikipe jina gani. Kwa mtu anakipa jina la kitabu cha Enoko, au labda mwingine. Na injili zipo nyingi tu, hata zaidi ya zile nne. Kuna watu wanasema kuna injili ya Filipo imeandikwa, kuna injili ya Mariamu Magdalena wanasema aliandika injili. Na hivyo vitabu vipi? Hatukatai hivyo vitabu vipo, lakini sasa havimo ndani ya Biblia. Hapo ndipo tunapokuja kuweka mambo, kwamba mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo vitabu hivyo havipo kwenye Biblia. Neno la Mungu linajitosheleza, halihitaji mtu mwingine kwa ajili ya kuongezea jambo ili kuongeza uzito wa neno la Mungu au uzito wa Biblia. Neno la Mungu linajitosheleza lenyewe. Na unaposoma neno la Mungu, unashangaa, unapata amani ambayo hauwezi ukaipata unaposoma magazeti ya kila siku au vitabu vingine mbalimbali vya hadithi, vya historia. Watu wanaangalia vitu vingi kwenye mtandao, wanasoma mambo mbalimbali, lakini unapopata muda wa kusoma neno la Mungu, yani unajua inabadilisha maisha yako. Unakuwa mtu mwingine, mtu wa tofauti. Sasa watu hawataki kuwekeza nguvu kwenye neno la Mungu ili ambalo tunalo Biblia yenye vitabu 66, watu wanataka kwenda kwenye vitabu vingine. No, wewe soma neno la Mungu. Neno la Mungu linajitosheleza. Neno la Mungu halihitaji. Unajua kuna vitabu vingine vikiandikwa, watu wanaenda kutafuta sahihi za watu wakubwa wakubwa ili wasaini kile kitabu, kwamba wamekipitia, kile kitabu kinakuwa na nguvu kidogo. Lakini Biblia ilikuwa haihitaji hayo yote. Biblia imeandikwa na watu mbalimbali, watu wa falme, watu wa vuvi, wawindaji, wachungaji, mitume, manabii, watu wa aina mbalimbali wameandika, na kitabu hiki kimeandikwa kwenye kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Baadhi ya Biblia imeandikwa kutoka bara ili letu la Afrika. Sehemu nyingine ya Biblia imeandikwa kutoka bara la Asia kule. Sehemu nyingine ya Biblia imeandikwa kutoka bara la Ulaya kule. Kwa hiyo imeandikwa kutokea maeneo mbalimbali, na Roho Mtakatifu amelikusanya neno la Mungu vizuri na linatubariki kwa kweli. Kila hitaji tulilonalo, neno la Mungu lina majibu. Hata nyakati tulizonazo tunaweza kuona kwamba ni nyakati za sayansi na teknolojia, lakini bado neno la Mungu linasimama imara pale pale, linazungumza na maisha yetu. Kitabu hiki cha Enoki tunachokizungumzia, Yuda hakukopi kutoka kwenye kitabu cha Enoko, bali alipewa uvuvio na Roho Mtakatifu. Kwa kama nilivyosema, kwa muda huu hauruhusiwi kuleta maneno mengine ambayo hayamo kwenye Biblia. Yuda haya aliyaweka inatosha. Hauruhusiwi wewe sasa kuongezea na mengine, kwamba Mungu amenifunulia hiki kilitokea, wakati kwenye Biblia huo msingi haupo kabisa. Kwa hiyo hauruhusiwi kufanya hivyo. Yuda alifanya hivyo kwa sababu bado zilikuwa ni nyakati ambazo neno la Mungu linaendelea kuandikwa. Na baada ya kukamilika pale neno la Mungu, Yohana akamalizia kwenye Ufunuo wa Yohana, akaandika akamaliza. Na Yohana akasema kwamba yeyote atakayeongezea neno la Mungu ataongezewa katika yale mabaya na ghadhabu iliyoko mbele yake, na yeyote atakayepunguza atapunguziwa katika yale mema na mazuri Mungu aliyoyaandaa kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo wewe usiongeze, vilivyoongezeka vimetosheka, vimekamilika. Kwa mfano hata ukisoma habari za Paulo, Paulo kuna wakati alisema maneno ambayo alisema kwamba Yesu alisema kitu fulani, lakini ukirudi kwenye injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, hakuna hiyo sehemu ambayo Yesu alitamka hayo maneno. Kwa mfano, moja kati ya maneno tunayoyafahamu ambayo Yesu aliyasema, tunajua Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa hayo maneno ukiyatafuta kwenye injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, injili nne zinazoelezea maisha ya Yesu kuanzia kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, hayo maneno hayapo. Yesu hakuyasema kwenye hizo injili. Lakini kwenye nyaraka za Paulo, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ndo tunakutana na hayo maneno. Paulo alikuwa sehemu fulani anahubiri,
Paulo akasema hivi, jamani, hata Bwana wetu Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa Yesu alisema wakati gani? Hakuna anayejua. Kwa hiyo Paulo aliongozwa na Roho Mtakatifu kutamka maneno ambayo Yesu aliyasema, ambayo actually Yesu hakuyasema kwenye zile injili nne. Kwa hiyo Paulo, kulingana na ufunuo aliokuwa amepewa na Roho Mtakatifu, akapewa maneno mengine ambayo Yesu aliyasema, ambayo hayo maneno hayakuandikwa kwenye injili. Ndio maana ninamtetea Yuda hapa, kwamba Yuda naye alifunuliwa vile vile kama Paulo alivyofunuliwa. Yuda naye akafunuliwa kwamba Enoko alifanya mambo fulani na akatamka maneno haya na haya, ambapo hayo maneno, ukisoma habari za Enoko kule kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5, hayo maneno hautayaona. Kwa hiyo basi, naomba baada ya kuweka msingi huo moja kwa moja, niendelee na maneno ya Enoko aliyoyasema. Kwa hiyo Yuda sura ya 1 mstari wa 14 Biblia nasema, na Enoko mtu wa 7 baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu yao akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Unajua Enoko yeye anasema kwamba Bwana Yesu atakuja na watakatifu wake maelfu kwa maelfu. Sasa je, Enoko anatabiri nyakati gani hapa? Enoko anatabiri kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kumbuka habari za Enoko zinapatikana Mwanzo, uko kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 5 kule. Enoko, na sasa hivi ni kwamba Enoko aliishi karibu miaka 5000 kwenda 6000 nyuma hadi kufika sasa hivi, yani miaka 6000 iliyopita au miaka 5000 iliyopita. Sasa Enoko anatabiri mambo yatakayokuja kujitokeza mbeleni Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili. Kumbuka hata Yesu mwenyewe mara ya kwanza alikuwa hajaja. Kwa hiyo Enoko alikuwa anatabiri ujio wa Yesu wa mara ya pili kabla ya Yesu Kristo kuja mara ya kwanza na kuzaliwa. Kwa sababu habari za Yesu Kristo kuzaliwa zimetabiriwa vizuri na wale akina manabii, akina nabii Isaya, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Lakini Enoko yeye aliona mbali sana. Yeye aliona kitu ambacho hata sasa hivi ninavyoongea, unabii aliyotoa Enoko bado haujatimia. Ni unabii utakaokuja kutimia Yesu atakaporudi mara ya pili. Na hizi sio habari za unyakuo. Unyakuo ni kwamba Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake, kuliondoa hapa duniani kwenda mbinguni alikotuandalia makao. Lakini baadaye tutarudi na Bwana Yesu kutawala hapa duniani katika ulimwengu huu ambao upo sasa hivi. Tutakuja kutawala kwa miaka 1000. Sasa utawala huo ndio Enoko anaoongelea, kwamba Yesu Kristo atarudi na malaika zake pamoja na watakatifu wake maelfu kwa maelfu. Je, Enoko alipata wapi haya maneno ya namna hii? Ukisoma habari za Enoko kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia Enoko alitembea na Mungu miaka 300. Yaani kwa miaka 300 mtu anatafuta uso wa Mungu. Enoko anatembea na Mungu. Enoko hataki kutembea bila uwepo wa Mungu. Enoko kilichokuwa ndani ya moyo wa maisha yake ni kutafuta uso wa Mungu. Anatamani kutembea katika uwepo wa Mungu. Ndio maana Daudi kwenye enzi zake naye akasema, jamani, kwenye ile Zaburi ya 84 mstari wa 10, Daudi akasema, siku moja katika nyua za Bwana ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu, angalau tu kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu, kuliko kukaa katika hema za uovu. Huyo ni Daudi anazungumza maneno ya namna hiyo. Daudi alikuwa anatamani naye kukaa kwenye uwepo wa Mungu isivyo vya kawaida. Daudi akawa anaonea shauku nyua za Bwana. Daudi anasema, jamani, yani ningepata watu wakaniambia twende nyumbani mwa Bwana. Daudi alikuwa anafurahi. Lakini Enoko sasa aliishi katika uhalisia ambao Daudi alikuwa anautamani. Kwa hiyo Enoko akatembea na Mungu kwa sababu alikaa barazani pa Mungu. Unajua hata ndivyo Mungu alivyokuwa analalamika na wale manabii wa uongo. Wale manabii wa uongo wanakuja wanasema, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi. Na Mungu akawajibu kwenye ile Yeremia 23:22, ukipata muda utasoma Yeremia 23:22. Biblia inasema kwamba Mungu anawajibu wale manabii wa uongo, anasema, jamani, hawa manabii wa uongo hawakukaa barazani pangu, hawakutaka, hawakutega masikio yao
kusikia kwamba mimi ninataka kuambia nini, lakini wangekaa ningewaambia siri zangu, ningewaambia mambo yaliyoko ndani ya moyo wangu mimi Mungu juu ya taifa langu la Israeli. Lakini wao hawana muda wa kukaa barazani pa Mungu, hawana muda wa kutafuta uwepo wa Mungu, hawana muda na Mungu, wako muda na wana muda na vitu vingine vya dunia, vitu vinavyopita, vitu ambavyo havitasaidia maisha yao ya sasa wala ya baadaye. Kwa hiyo ndio Mungu akawa analalamika na wale manabii wa uongo, akasema jamaa nyie manabii wa uongo, sio kwamba siwapendi, mje barazani kwangu, mje mimi nitawaambia mambo ya kweli, mambo ya kufanya. Lakini mnapoenda mnatoa unabii wenu ambao sio wa kweli, unabii haueleweki, kwa nini hamtaki kukaa barazani pangu? Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaita manabii hawa wa uongo wakae barazani pake, wasikie kutoka kwake. Na kama tunavyojua, hauwezi ukakaa kwenye uwepo wa Mungu ukabaki vile jinsi ulivyo, utabadilika na kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndivyo Enoko alivyokuwa. Enoko alikaa barazani pa Mungu, Enoko alitembea pamoja na Mungu, maisha yake yalikuwa ni maalum kabisa. Na hata ukichunguza jina ile Enoko, maana yake ni jina la Kiebrania, maana yake ni mtu aliyewekwa wakfu, ni mtu ambaye yupo dedicated. Kwa hiyo Enoko maisha yake, Mungu anapotafuta akina Enoko katika kizazi hiki cha sasa hivi, mwaka wa 2020 na 21 na kuendelea huko mbele, Mungu anatafuta watu ambao wako tayari kukaa barazani pake, wako tayari kusikia mambo kutoka kwenye moyo wa Mungu, ili wanapoenda kutoa unabii sasa watoe kile ambacho kiko kwenye moyo wa Mungu. Enoko alikuwa anakaa barazani pa Mungu, Enoko anamsikiliza Mungu, Enoko akapata ujumbe wa mambo yatakayokuja kutokea miaka 1500 baadaye, baada ya uwepo wake au baada ya yeye kuondoka hapa duniani. Mungu akamuonyesha mambo ya mbali. Unajua Mungu aweza akakuonyesha mambo ya mbali kama wewe umesongwa na mambo ya dunia hii, umesongwa na shughuli za dunia hii, umesongwa na anasa za dunia hii. Kufanya wajibu wa kila siku sio vibaya, ni vizuri kabisa, lakini tenga muda kwa ajili ya Mungu, uwe dedicated, ujue kabisa muda huu na kabarazani pa Mungu, nina muda wa kuomba, nina muda wa kusoma neno la Mungu, ili uweze kujua mambo yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo sasa Yuda naye ndicho anachotusaidia. Yuda na yeye mwanzoni, unajua sio kwamba eti Yuda alikuwa ameokoka, no, Yuda alikuwa mpinzani wa Bwana Yesu. Yuda huyu aliandika kitabu hiki cha Yuda tunachokisoma siku ya leo. Huyu Yuda anayetajwa sio Yuda Iskariote, wala sio yule Yuda wa Alfayo, yule aliyokuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu, hapana. Kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wawili waliokuwa wanaitwa akina Yuda, lakini sio akina Yuda hao. Yuda huyu aliyeandika kitabu hiki cha Yuda alikuwa ni ndugu wa Bwana Yesu, wa kuzaliwa tumbo moja, wa mama mmoja. Lakini mwanzoni Biblia inatuambia ndugu za Bwana Yesu walikuwa hawamwamini Bwana Yesu, wanampinga. Lakini baadaye, baada ya kuja kumjua Bwana Yesu kwamba yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu, na Yuda akajiona kama yeye ni mtumishi wa Bwana Yesu, ndivyo anavyoandika kwenye ile Yuda hiki kitabu chake sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yuda akaanza kujiona yeye kama mtumishi, akaanza kutafuta uso wa Mungu, huenda alitubu, akatubu, akamlilia Mungu, akasema Mungu naomba nisamee, mwanzoni sikujua kwamba wewe Yesu Kristo ndiwe mkombozi, mwanzoni sikujua kwamba Yesu Kristo ulikuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu na kuwatoa kwenye dhambi zao na kuwaweka huru. Yuda akatubu dhambi zake, akabadilika, akawa mtumishi wa Mungu, akatafuta uso wa Mungu. Na kwenye kutafuta uso wa Mungu, Roho Mtakatifu akamuonyesha Yuda mambo yaliyotokea nyuma, yani mambo, habari za Enoko, mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo ni kwamba Mungu, Roho Mtakatifu, akamuonyesha Yuda habari za Enoko, ndipo sasa Yuda akatuandikia sisi habari za Enoko, ili sisi tuweze kujifunza kutoka kwenye maisha ya Enoko. Maisha ya Enoko hayakuwekwa pale tu ili tusome story tujue kwamba Enoko alitembea na Mungu, Mungu akamchukua, hapana. Lakini kuna mambo ya zaidi ambayo sasa Yuda ndo anatufunulia haya mambo. Na kwa sababu tunasoma kitabu cha Yuda, tunapoangalia hizi habari za Enoko, nawezi yatoe maisha yako hatua moja yapeleke maisha yako kwenye hatua nyingine. Kwa sababu mambo ya dunia yakikusonga, mambo ya dunia hii yakikuzinga, ukawa huoni jambo la kufanya, huna muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda wa kuomba, huna muda wa hata wa kuwasha redio rumuli ukasikiliza maneno ya Mungu, huo muda huna.
ujue kwamba maisha yako yanakoelekea sio pazuri. Hilo lijue kabisa, maisha yanakoelekea sio pazuri. Vile vile hapa tunapata ujumbe kwa ajili ya watumishi wa Mungu na manabii wote wanaonisikiliza. Jua kwamba Mungu anahitaji ukae barazani kwake, usikie kutoka kwake. Sio muda na Mungu hauna, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kusoma neno la Mungu. Yale mambo yanayokujia kichwani ndio unayoyapeleka madhabahuni. No, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, tafuta muda na neno la Mungu. Mitume wanasoma neno la Mungu, wana muda katika maombi, kama Enoko alivyokuwa anatembea pamoja na Mungu. Haijalishi yupo sokoni, haijalishi yupo barabarani, haijalishi yuko nyumbani anapika, haijalishi kwamba anafua nguo, haijalishi kwamba anafanya nini na nini na nini, muda wake uko dedicated kwa Mungu. Muda wake ameutoa kwa ajili ya Bwana. Anajua Bwana ndiye kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu anapopata nafasi ya hivyo, jua kwamba maisha yako yanakuwa bora zaidi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio mambo ambayo Mungu anafanya hata katika kizazi hiki tulicho nacho. Mungu anatafuta akina Enoko, Mungu anatafuta hata akina Yuda ambao mwanzoni walikuwa hawamwamini Bwana Yesu, lakini baada ya kusikia neno hili jema la Mungu wanaamua kuyatoa maisha yao kabisa kwa Bwana Yesu, ili Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao siku zote. Kwa hiyo Yuda akiwa anamalizia waraka wake huu kwenye mstari wa 21 akasema, jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Yuda anasema kwamba jilindeni katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unatakiwa kujilinda katika upendo wa Mungu. Unakaa katika pendo la Mungu. Hauwezi kujilinda kwa pendo la marafiki zako. Hauwezi kujilinda kwa mali ulizonazo. Hauwezi kujilinda kwa cheo kikubwa ulichonacho. Tunajilinda katika upendo wa Mungu. Kama wewe bado hujampokea Yesu Kristo, pendo la Mungu halijamiminwa ndani yako. Ni vigumu kushinda dhambi na anasa za dunia hii. Ni vigumu kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kujua kwamba Mungu amekupaka mafuta kabisa ili umtumikie. Ni vigumu. Mambo yote haya yanaanza na kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu bila kuokoka. Hauwezi ukasikia kutoka kwa Bwana mafunuo na mambo makubwa Mungu aliyoandaa kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kinachokuja kama hukai barazani pa Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwokozi wetu. Na Yuda akamaliza kabisa kwenye ule mstari wa mwisho wa kitabu chake akasema, yeye aliye Mungu pekee mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele, amina. Yani Mungu uweza wake na nguvu zake ni kuanzia milele iliyopita hadi milele ijayo. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa 98.5, kama siku ya leo unatamani kuyatoa maisha yako ili Yesu Kristo ayabadilishe, Yesu Kristo akuokoe, naomba urudie sala hii nitakayo akwenda kukuongoza katika asubuhi njema ya leo. Kama upo tayari, sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizo kukosea. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele, amen. Amen, amen. Basi napenda kukupongeza mpenzi msikilizaji popote pale ulipo. Kama ni kwa mara ya kwanza umerudia sala hii, habari njema ni kwamba Yesu Kristo ameingia ndani yako, ndani ya roho yako, na wewe umekuwa mtoto wa Mungu, umekuwa kiumbe kipya kabisa katika Kristo Yesu. Basi tafuta kanisa la Kiroho loko karibu na wewe kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu, au unaweza ukafika hapa mjini Bukoba kanisa loko Miembeni la Rema Outreach Ministries, au endelea kusikiliza 98.5 ambapo utapata masomo mbalimbali yatakayo kujenga na kukuimarisha kiroho na kufanikiwa katika kila unalolifanya. Basi sina mengi zaidi siku ya leo. Ulikuwa pamoja nami Pastor Joseph Mtasa, na Mungu wangu akubariki sana. Kwa heri.